Wewe nani? Mimi ninaitwa Sikujua. Kwa mara ya kwanza nimefika hapa kwako. Nataka nikwambie, usisubutu kwenda kwa Mzee Nguvu. Ukijaribu kwenda kwa Mzee Nguvu na kukutana naye, utakuwa umeharibu mfumo wote wa maisha yako. We mtoto, unijui sikujui. Kwanza sijui umeingia vipi humu ndani. Alafu kingine, nani kakwambia mimi natoka hapa kwenda kumtafuta Mzee Nguvu? Kinyota, mimi sipendi kuulizwa maswali mara mbili. Nachokwambia unielewe. Usiende kuonana na Mzee Nguvu. Kwa heri. Mtaa vipi jamani? Sasa ninachokifanya mimi sitaki kuingiliwa. Vita ya binadamu na majini. Bobo. Nyamaza kulia Bobo. Pole sana. Usilie. Bobo, nisikize basi. Usilie Bobo. Sasa ukilia wewe hivyo, mama ndani atafanyaje? Bobo, jikaze Bobo. Bobo, nisikize hata mimi rafiki yako. Hata mimi naniuma. Naona upo na udugu wako mna omboleza. Nasema mnaomboleza kidigitali. Mwanaume atakiwi kulia. Wanasema kila nafsi itaonja umauti. Hii nakutafasiria kwenye upande wa dini kidogo, maana na mimi nina imani. Sio kama unanielewa. Dada yako nimemchukua na kumuua moja kwa moja. Nimekuja leo kuja kukwambia ukweli, na hii yote umesababisha wewe. Hutomuona tena. Nenda Mbagala, nenda Mpalange, nenda kwa Mbiku, nenda Kiburugwa, Umkuti, paka Machimbo. Huwezi kumuona dada yako. Kidogo uende kwa Makofia, utanikuta mzee. Nimekuja kutamba kwa sababu wewe ukikutana na mimi unajifanya unanitambia. Sasa na mimi nimekuja kutamba. Siogopi panga, mimi natumia usinga. Hii ndo dawa yangu. Na wewe ukikaa na mlemavu, na wewe utakuwa chiba. Ukikaa na mlemavu, na wewe utakuwa chiba. Acha kushoboka. Mwache mfiwa akazike mwenyewe. Yote ni kutamba tu. Natamba umtaa wangu.
mimi ndo mfalme Kenge Mweusi. Nakwambia na nakuachia neno la mwisho kabisa. Unatakiwa utafute dawa ya kusimika, nije nyumbani nikusimike mizizi. Hala baby. Dogo, subiri nikamkiri. Hawezi kuja kuniletea dharau nyumbani. Kama huwa dadangu hapa anakuja kuniletea dharau. Mzee kazidi sasa, kazidi. Bobo, usiende. Usiende Bobo. Huyu mzee atakuua Bobo. Au nataka na mama yako umwache? Tulia. Kumbuka mama ni mgonjwa ndani. Na wewe ukifa nani atamwangalia? Jikaze. Sawa Bobo. Wewe ni mtoto wa kiume. Mama anakutegemea wewe. Hakuna mwingine. Sawa Bobo. Hujui tu dadangu anaponiuma. Ni mdogo wangu. Kiberiti dada yetu wote. Si dada yako tu. Hata mimi naniuma. Na mama analia. Sawa. Jikaze Bobo. Ndogo, twende maskani. Twende maskani. Vita ya binadamu na majini. Mtoto jini huyo, wa ujinini huyo. Mtoto jini mtani mambio, yani mbio. Samani ndugu yangu. Bila samani. Kwa majina naitwa Kinyota. Samani kidogo, kuna vitu nataka nikuulizie. Kuna mzee mmoja hivi namtafuta. Mara nyingi huwa anapenda kuvaa, kuna vitu fulani huwa anafunga kichwani, vitambaa. Afu kuna vitambaa vingine huwa anajifunga mwilini, vina rangi kama nyekundu na nyeusi. Mzee fulani hivi ana ndevu fulani hivi zinaelekea kujajaa mvi ndevu. Ndugu yangu, huyo mzee mimi namfahamu. Ni Mzee Nguvu. Ewa. Nilikumbuka jina, ndio anaitwa Mzee Nguvu. Hebu ngoja kwanza. Ningependa kujua wewe una shida naye gani huyo mzee? Yule mzee nina shida naye binafsi tu. Tena ya kawaida. Kwa kikubwa nilikuwa nataka kufahamu anapoishi, na maana nyumbani kwake ndo sipafahamu. Ndugu yangu, kwa Mzee Nguvu mimi napafahamu. Na kukupeleka naweza, kukuelekeza naweza vizuri tu. Lakini yule mzee ni mzee mtata sana hapa mtaani. Na anaogopeka na kila mtu. Maana ana sifa za kichawi. Kingine, hana ndugu wala rafiki, na hakuna mtu yoyote ambaye anakanyaga uwanja wake. Sawa, mimi nimekuelewa. Mimi ninachokuomba yote 9, 10. Naomba unisaidie tu, unipe direction kwamba location ya yule mzee anapatikana sehemu fulani. Kiufupi tu ndugu yangu, rudi nyumbani na mimi uniache niendelee na safari zangu. Siwezi nikakupeleka kwa Mzee Nguvu wala kukuelekeza, kwa sababu hapa tunavyoongea hivi mimi na imani taarifa anazo tayari. Kwa hiyo fuata biashara zako, Mzee Nguvu achana naye kabisa. Sawa ndugu yangu? So huyu njoo nyumbani kwangu alafu atoi maelekezo anaishi wapi. Mtaa mzima watu hawataki kuelekeza kwamba fulani anapatikana sehemu fulani, na maana huyu mzee ana shida gani? Huyo mtoto jini, mtoto jini. Mtoto jini, mtoto jini. Huyo mtoto jini, mtoto jini.
maana mimi namtafuta mtaani, kumbe yeye yupo nyumbani kwangu amelala. Ananichukuliaje mimi huyo? Ananiona mimi mzembe? Ngoja nimuonyeshe. We mzee, yo, una ujasiri gani kuja ndani kwangu? Unafika unalala kibarazani hapo kama kwako. Una shida gani wewe? Wewe na kunyoshea tena wewe, sitaki kurudia maneno. Mara ya kwanza nilikuja hapa nikakwambia njoo nyumbani kwangu, ukunielewa. Nikakufanyia advertise ya huyu chuchunge wako, bado ukunielewa. Sasa nimerudi tena kwa mara ya pili kutaka kukwambia uje nyumbani kwangu. Huyu chuchunge wako kwa sasa yuko sawa, lakini wewe nakutaka uje nyumbani kwangu. Sitarudia tena, nakupa masaa 8 uje nyumbani kwangu, la sivyo nitakupeleka shikundu juu. Subiri kwanza, nimekusikiliza vizuri sana. Ngoja nikuulize kitu wewe mzee, unataka nini kwenye familia yangu? Mbona unanifatafata sana Alafu kitu kingine, unataka nije nyumbani kwako, nije kufata nini? Sikujui wewe mzee, sikufahamu kabisa. Unataka nini kutoka kwangu? Unajifanya mjiwaji wa kuzungumza, si ndio? Unajifanya unaongea sana na unanivimbishia kifua. Wewe sitakagi masiala kwenye stiti yangu. Sitaki masiala kwenye stiti yangu. Narudia, uje nyumbani kwangu. Kingine, dalali wako aliyekuleta hapa namjua. Siwezi kuongea sana, dawa yake namchemshia. Na wewe njoo nyumbani kwangu. Siwezi kuyaongea kwenye ardhi yako. Ukifika kwenye ardhi yangu ndio tutaongea makavu laini. Macho si kingine. Fika nyumbani kwangu, kubaba senge. Nimemaliza. Yaani huyu mzee ameshapafanya hapa kama kwake. Yaani muda wowote tu anaingia tu. Leo ni siku ya pili tu, lakini ninavyokuona moyo, roho zote zimeambatana na njaa sehemu moja, zimejikusanya. Hii ni kukuonyesha kwamba mimi mjeuri wa wajeuri. Nimekuja kukubandua hapa nilipokuweka. Nimekuja kukubandua. Sasa naamuru kwenye mizimu ya nyumbani kwetu
namsimika huyu bwana, na kusimika mizizi. Hala baby. Tulia. Tulia hapo hapo. Usirudie siku nyingine kuchukua vitu vya wachawi kwenda kupeleka kwa majini. Utapoteza muda. Na ndio maana kuna bahari halafu kuna nchi kavu. Hatupatani. Mimi ni mtu wa huku nchi kavu. Wewe unawashobokea watu wa baharini, ikiwa atakuvua hujajua. Toka pale! Mamba 24. Auntie, unajua mimi kuna kitu kinanichanganya. Nimekaa najiuliza mpaka sasa hivi sipati majibu. Ujue kitendo cha mimba kuharibika ghafla kinanipa wasiwasi sana. Ujue ni jambo la kushangaza auntie. Mimi mwenyewe tunanitia wasiwasi hivyo hivyo, nashindwa kuelewa kabisa. Na hii ni mimba yangu ya kwanza na imeharibika, yaani hata bora ningeumwa. Lakini ghafla tu na mimba imetoka. Na kitu kingine, kwa nini yangu amekataa kupeleka hospitali? Na wakati ametoka hapa naenda kumfuata daktari aje kukutibu. Mara ghafla tu anafika pale getini anarudi. Umejaribu kumuuliza shida nini? Mimi mwenyewe nilimuuliza, ila alishindwa kunijibu kabisa. Nikagundua hajali kabisa afya yangu. Kila mtu anajali afya yake. Kwa hiyo acha tu, mimi mwenyewe nikijisikia nafuu nitaenda hospitali. Hapana auntie. Mimi sidhani kama ni hivyo kwenye akili yake. Wewe jaribu kaa naye chini umuulize, sio kwamba hakujali. Angu anakupenda sana na hawezi kukufanyia hivyo. Wewe kaa naye chini umuulize shida nini. Nahisi ametusikia. Ni bora angetusikia ili ajue kabisa naumia rohoni kwa kitendo alichokifanya. Anaweza akajirekebisha. Anaweza akaenda huko akatafakari, akarudi hapa nyumbani akaniambia niende hospitali. Wewe tena maeneo ya nyumbani kwangu. Karibu. Una mpya gani? Huna mpya yoyote. Najua umekuja kujipendekeza. Mimi mzee Nguvu sitaki ujipendekeze kwangu. Kosa mlilolifanya nyinyi ni kuchukua haya mabilingwa kumpelekea yule binti mdogo. Mlikosea sana. Mabilingwa hayawezi kukaa kwa yule binti mdogo Chuchu. Nimeyafanya kwenda kuyakwapua kwapu, nimeyarudisha mkononi. Sasa nimerudi upya. Mtaa wangu wote wananijua. Watoto wa mtaani wanasema mtaa imetulea. Nimerudi kuwa mfalme, sio mzee Yusufu, bali ni mimi mzee Nguvu. What happening now? Nguvu, umefanya makosa sana.
kuwakatili uhai binadamu ambao wana makosa. Malikia wetu atakuja kuchukua hiyo pete na kukuangamiza wewe. Unajidanganya. Unajidanganya kabisa. Kama huyo Malikia, basi mwambie nimeenda nimemkuta mfalme mzee nguvu, mwenye nguvu zake, na kwa sasa hivi nimeongeza pete ya maajabu. Ni hii ni tuzo ya uchawi. Kwa sasa niko vizuri zaidi. Alafu kingine, sitaki uingie kwenye majukumu yangu ya kazi, au niliowachukua na kuwaweka ndani watakuwa misukule yangu ya kwenda kukwapua pesa na kuleta niweze kutumia. Sasa naona kila ninapokanyaga, wewe mtoto mdogo unajifanya unakinda kaguu kako. Nitakuchota unyayo na kukubadilisha kuwa kilembwekeze. Nguvu, na kuahidi nitakukwamisha mipango yako yote ulioipanga. Mimi nikiwepo hautafanikisha hata kitu. Kwenda mwana, kwenda. Yani sibuguziwi na huto jaribu kusubutu kuharibu jambo langu. Toka mbele yangu. Gulu. Sasa hivi ukiondoka sikuogopi. Nisha kuzoea kama kiroba cha takataka. Pumbavu kabisa. Vita ya binadamu na majini. Mtoto jini huyo wa ujinini, huyo mtoto jini. Mtani mbio, yani mbio. Onyo, ukimwona jini usitangaze, iwe siri ako. Tunaishi na ulipo wapo, kama upepo anatokea. Pete dicho kilichowaleta, irudishwe ujinini. Mtoto jini na pete, duniani kafata pete ya ujinini pete. Uyo usipomsikia ukajifanya jeuli, ulipo yupo.